Na bila shaka basi mtazamaji wa TNG Media Kenya, taarifa za kifo chake kakake mkubwa Rigathi Gachagua ambaye ni mbunge wa Madhira, ambaye unafahamu kwamba ni mwandani wake naibu rais katika masuala ya kisiasa, ni kwamba ameweza kufariki kutokana na ujumbe ambao Rigathi Gachagua ameweza kuposti, na ameweza kuposti kile ambacho ameweza kufahamisha watu ni kwamba ameaga akiwa na miaka 78 kutokana na ugonjwa ambao amekuwa akipigana nao, ama ukipenda kwa lugha battling with the illness. And of course ni ugonjwa ambao bado hajaweka wazi, lakini unafahamu kwamba ni taarifa ambazo tumezipokea sasa hivi, na ameweza kusema kwamba tuendelee kuiombea familia, manake wanajikaza kutakuja kuhakikisha kwamba wanatoa program tizi na namna ambavyo watafanya shughuli mzima za kuweza kumpa kwa heri James Gachagua ambaye ni kakake. Kutoka hapa TNG Media tunaitumia familia pole zetu, na Mola aweze kuifariji, na tutaendelea kukupasha taarifa zaidi pindi tu zitakapokuwa zikiji.